Barabara kabisa, barabara kabisa. Bila shaka ni ndani ya Kenado Media ambapo ninakuletea taarifa namna tu zinavyochipuka. Karibu kwa habari za leo. Bilionea rais sio tu mfanyabiashara mashuhuri hapa nchini bali kote Afrika Mashariki na hata nchi jirani. Sasa ngoja nikuletee taarifa hizi kiundani zaidi, lakini kabla hayo, jina langu ni Ken wa Kenado Media, nikuletee taarifa hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, yani kubonyeza neno subscribe lililoko chini ya video hii. Karibu. Bilionea Jason Rai ni mfanyabiashara ambaye amekuwa akiendesha biashara tofauti tofauti za familia yake ambazo alirithi kutoka kwa babake. Sio tu hapa Kenya peke yake bali Afrika Mashariki na hata kupita mipaka. Rai alirithi biashara hizi kutoka kwa babake Talo Rai ambaye aliaga mwaka 2010 nchini India. Hata hivyo, Jason Rai ambaye ni mwenyekiti wa kampuni ya Rai Group Family anamiliki takribani nusu ya usalishaji wa sukari nchini humu kupitia kiwanda cha West Kenya ambacho ni kiwanda kinachotengeneza sukari ya Kabras Sugar pale Kakamega na Itiri Sugar pale Bungoma pamoja na Olipito Sugar pale Busia. Kando na hii, Rai Group pia inamiliki kampuni ya mafuta ya kupika ya Menengai Oil Refineries ambayo alichukua usukani wake mwaka 2011. Pia kunayo Rai Cement ambayo iko kwenye barabara ya Kisumu hadi Kericho. Vile vile, Rai Group inamiliki kiwanda cha Pan Paper ambacho alikinunua kutoka kwa serikali kwa shilingi milioni 900 na sasa kinafahamika kama Rai Paper Mills. Ingawa nimefika tamati ya habari zetu, lakini cha muhimu ni wewe kusubscribe kwa Kenado Media, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kumbuka Kenado Media ninakuletea taarifa namna tu zinavyochipuka.